بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد واتو مسلاني السلام عليكم wazee wote ambao wako hapa, mashekhi wetu, viongozi ambao wako hapa, wote na wasalimia, assalamu alaikum. Kabla nianze, nilikuwa namtafuta Sheikh Ismail. Nikotaka Sheikh Ismail, basi yako, sawa. Sasa, leo, alhamdulillah, leo ni siku mzuri. Leo ni yomul jum'a, yomul eid, tuko masalani, ni siku ya baraka, tumefurahi sana kuwa na nyinyi hapa. Yangu ni machache. Nimekuja kwanza kuwashukuru watu wa masalani. Jana tumetembea paka Sangailu, tukarudi, tukatembelea town zingine, Ijara, Ruka, tulikuwa tunatoa shukrani. Na leo tuko hapa masalani, tumekuja, mimi binafsi kama Abdul nasema asanteni sana. Ninawashukuru kwa ajili nyinyi kama familia yangu mulisimama na sisi wakati ya taasia. Nawashukuru pia kwa sababu nyinyi kama familia yangu mulisimama na mimi na family mukasema kiti ya Senate tupewe bila kupinga. Kwa hiyo mimi nasema asante sana. Mulionesha umoja ambayo ilikuwa ni nguvu yetu mpaka wakazi wengine wa Garissa hivyo hivyo bila kupoteza wakati wakasema pia wao wanatusupport bila kupinga. Na hiyo yote ilitoka kwa ajili ya jukumu zenu. Kama familia yangu mulisimama kwa umoja mukaonesha nguvu yenu. Nasema asanteni sana. Jambo la pili tulikuwa tunakuja kuongea leo ambaye kila mtu hapa ameongea juu yake, ya kwamba sisi kama jamii familia ya Samawadhal sisi lazima tukue watu kimoja, tukue na umoja. Bila hiyo hatutakuwa na nguvu. Lazima tudumishe umoja wetu na tuishikilie, tuweke fence kwa familia yetu ya Samawadhal. Sisi kati yetu tuko na kufahamiana kidogo sana. Lakini kama jamii lazima tufikirie kama tofauti yetu ya kindani haina ama inaleta madhara katika family kubwa ya Samawadhal, lazima tuachane na hiyo ya ndani. Na ya pili, tusikubali kabisa mtu ambaye si Samawadhal kuja kututenganisha sisi ndani. Kama tuko na tofauti yetu, tumalizie kindani, tusikubalie mtu mwingine wa nje akuje kututoanisha moja moja kwa vile wao wafaidike kivyao. Hatuwezi kufaidisha watu wengine kwa madhara ya familia yetu ndani. Lazima tukumbuke hiyo. Na leo kwa ajili tumekuja leo masalani, na leo ni siku ya baraka, na tumeamua sisi kama viongozi hapa na viongozi wa dini na wazee tumeamua kwamba hakuna kitu muhimu kuliko umoja wetu kama familia. Na mambo yote ambayo ilianzishwa duniani ukiangalia hata kwa dini yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akianza dini ya Kiislamu alianza na watu wachache. Hao watu wachache waliamini, na katika ile kuamini ndo wakaweza
kupanua dini ya Kiislamu mpaka leo dunia mzima majority ni Waislamu. Lakini alianza na watu wachache. Hapa leo tuko pengine ni watu wachache, lakini nataka kuomba hata kama tuko wachache leo hapa tuchukue kiapo. Lazima tuchukue sisi hapa kiapo kwamba sisi wenye tuko hapa leo tuchukue kiapo ya kusema tutahakikisha tusimamishe umoja wa Samawadhal. Na tuchukue kiapo ya kwamba hatutawacha mtu ya nje kuja kutugawanyisha sisi kama familia ya Samawadha. Na hiyo kiapo ningeomba Sheikh Ismail ndo atupatie. Na sisi sote tuchukue, tuinue mkono moja juu ushahidi kwa Mwenyezi Mungu, na mkono mwingine tuweke kwa roho yetu ya kwamba tunathibitisha kwa roho yetu na kwa familia yetu ya Samawadha ya kwamba tutakuwa na hiyo umoja. Sheikh, tafadhali. Salamu alaykum. Waxaan fila waxu ku hadle walaalkeen Abdul. Waxa ugu muhiimsan waa hal shay. Balan ma garanayna macnaheeda. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود إلى الله عهد هذه اللقاء هذا مبلن إن له بوح عزيز أما روحي كبر معون نقني مرك آخرة أنتو قارين أدون لباقف سنة وهذا ما مقشا مركا وحورد هاي آنس دار سنة آنس دار سنة ما مقلزان محنسكو دار سنة هنا مرك من دماء مركا وحور ربا inan dhano wallahi billahi tallahi inan hal ahaanayno odayaal soomaaniin ay wada joogsada hortinik wada joogsada hortinik odad hala wada joogsada Somaragno haye hal maran waxaan wada dhahayna wallahi billahi tallahi min nimo bismillah haya wallahi billahi tallahi min nimo walaal nimo ay isku dhaarsanne ina nala kala qaybinaynin ina hal ahaanayno ina mid ahaanayno gudahayna iyo dibadayna hal walaal nimo islaameed walaal nimo nasab soomaa qalin السلام عليكم ورحمة الله. شكرا شيخ. شكرا. ساسا. ساسا. ثم. ألو السلام عليكم. ساسا ثم تشكوى كيابو. Ni jukumu yetu sisi wote ambaye tuko hapa ya kuhakikisha umoja ya Samawadhal inasimamishwa kwa kivyo vote. Tumefahamiana? Nafikiri tumefahamiana. Nafikiri wa Somali wanasema amatalo kena hao amatalora ahao. Si mnafahamu hiyo msemo? Sisi sasa leo hapa tumekuja, tumeleta mpango. Tumeleta nini? Talo. Tumeleta tala. Si tumeleta? Either wewe fuata ama leta yako tuisikie tufuate. Sisi tumeleta yetu, tumesema tunataka umoja ya Samawadhal. Kama utafuata fuata, kama uwezi fuata tuache na amani. Sisi wenye tunataka kufuata tufuate hiyo njia. Tumefahamiana? Basi yangu ni hayo machache.
na washukuru sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu atubariki na Mwenyezi Mungu kwa hii safari yetu. Kama tunataka kuchukua uongozi wowote, kama kama tunataka kuchukua uongozi wowote, lazima tukue na hiyo umoja. Mwenyezi Mungu atujalie tukue na hiyo umoja, na Mwenyezi Mungu atubariki, abariki familia yetu ya Samawadhal, na wabariki nyote ya watu wa Masalani. Asanteni sana, assalamu alaikum.